Uhaligani mwana michezo na unaoendelea kuifuatia channel hii, kama bado hujasubscribe basi nikusihi usubscribe katika channel hii ili usipitwe na habari nyingi za kimichezo pindi tunapoziweka. Ubora wa kikosi cha Yanga na hasa ile dozi ya 5G iliyogawa kwenye mechi 3 mfululizo zikiwemo 2 za ligi kuu na 1 ya ligi ya mabingwa Afrika imemfanya kocha wa Ihefu Zuberi Katwila kujipanga zaidi ili kuwakabili watetezi hao katika mchezo ujao wa ligi utakaopigwa kwenye uwanja wa Highland Estate jijini Mbeya. Yanga itakuwa wageni wa Ihefu, mechi itakayopigwa kesho, huku ikiwa na kumbukumbu ya kupoteza kwenye uwanja wa Highland na kutibuliwa rekodi ya kucheza mechi 49 mfululizo bila kupoteza msimu uliopita, huku Ihefu ikianza hovyo msimu huu ikishinda 1 na kupoteza 2 ikiwemo ya nyumbani. Katwila alisema kuwa Yanga ni kati ya timu bora ikiwa pia ni watetezi wa ligi kuu, hivyo ni lazima ijipange na itakapokuwa nao iwe makini isitiwe aibu kama JKT na KMC zilizopigwa 5 kila moja. Ni mchezo wa NBC Premier League utakaochezwa kesho Jumatano, Yanga dhidi ya Ihefu katika uwanja wa Highland Estate jijini Mbeya. Salia hapa kwa mengi zaidi kuhusu mchezo huo. Kama bado hujasubscribe basi nikusihi usubscribe katika channel hii ili usipitwe na habari nyingi za kimichezo pindi tunapoziweka.